Msemi kitu, tunaendelea na sema na Citizen kwa hivi sasa, ikiwa kuna mengi ambayo naweza kuyafuatilia. Kumbuka kabla tuende mapumzikoni, kwa tuweza kumuuliza ndugu yetu hapa Bishop Ibrahim Njue kuhusiana na mzee akiweza kutekeleza majukumu yake, kuna shida ama umri wake ndio tatizo? Sana. Lakini kwangu, kwa jina naitwa Bishop Ibrahim Njue, nimetoka sehemu za Embu. Mimi ni mbunge mzalendo ama naibu mwenyekiti mbunge mzalendo. Kwanza kabisa, kuna kitu tunasema kwa msemo wa Kiembu, tunasema mzee akiwa amekalia kiti, kijana akiwa amekalia mti, mzee anaona mbali sana. Kwa hivyo wazee ni watu muhimu sana upande wote, kama ni uongozi, kama ni nyumbani, mambo yote. Kwa hivyo katika wizara zetu ambazo tuko nazo katika taifa letu la nchi ya Kenya, tusipuuze wazee sana, tuwe na wazee kidogo katika wizara zetu, because wazee ndio wanaweza kutuonyesha mfano mzuri katika taifa letu la nchi ya Kenya. Na ukiangalia zile wizara ambazo zinalindwa na wazee, zinaenda vizuri. Lakini sio kusema hati nasema wazee wote wawekwe kwa ministry, hapana. Tunafaa kuwa na wazee wachache katika ministry zetu, hata katika uongozi. Lakini unachukuliaje hii taarifa imeweza kutumwa na Senator wa Nairobi John Sakaja akimtaka Mary Wambui akatae majukumu aliyopewa na Ukur Yatani? Ni unadhani kwamba ni wazo la busara? Ungemshauri vipi Mary Wambui akubali majukumu haya ama asikie kilio cha wengi na akatae majukumu haya? Italingana kama unakataliwa na wananchi, na unajua wananchi ndio wanakupea nafasi hiyo. Ni vizuri kukubali, kwa sababu utaenda kutawala namna gani na watu wakutaki? Kwa hivyo inavaa uangalie, hii kiti nikipewa nitaweza kutawala kama watu wanitaki? Na kuna sababu labda sinafanya akataliwe? Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anavaa kae chini, ajichunguze aone ni nini kuna shida. Na mseme kitu, na yeye anasema kwamba yeye uzee ni umri ama uzee ni mawazo? Manake wapo wazee kichwa mwili kijana, muona mzee ana mvi lakini anachapa majukumu kushinda sisi vijana. Nataka nikupeleke moja kwa moja kwa bwana Colin Shitebaya, ameweza kuungana na wakazi, wanatoa maoni kuhusiana na kilio cha vijana. Vijana wanasema serikali imewaacha, wazee waliovuma wanarudi kazini. Colin Shitebaya. Rashid, vijana wengi katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba licha ya wao kuwa na ile vigezo vya kuweza kupata nafasi za kazi, lakini wamenyimwa nafasi hizo kutokana kwamba ile umri ya wale ambao wanastahili kustaafu bado wako katika nafasi hizo za kazi. Na pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya wazee katika eneo hili, wazee wanasema wao pia wana uwezo wa kuendeleza kutekeleza majukumu hayo kwa sababu wako na uzoefu wa miaka nyingi. Na iwapo vijana wanapatiwa nafasi za kazi, huwa wanasahau kufanya kazi hizo, wanaenda kujishughulisha na masuala ya starehe. Lakini nitapata maoni ya vijana katika eneo hili. Wazee wanasema nyinyi vijana mkipatiwa nafasi za kazi, mnaenda katika starehe na mnasahau majukumu yenu. Je, ni ukweli? Asante kabisa. Majina yangu naitwa Bruce Cheti, nikiwa kijana kiongozi katika kaunti ya Trans Nzoia. Ningependa kusema kwamba madai hayo si ya kweli. Ya kwamba unapata kwamba vijana tuko katika asilimia 70 ya population ya nchi nzima. Lakini ikija katika zile nafasi za ajira, unapata kwamba serikali inaanza kuanza kuweka vigezo. Ya kwamba tunaambiwa kuto, ya kwamba tuwe na ile 10 years experience. Ya kwamba unapata kwamba pia serikali hii ambayo tuko nayo ya Jubilee ilisema ya kwamba wakiingia katika uongozi wa nchi, ya kwamba wao ni vijana na pia wataweza kusaidia vijana kuwapatia ajira. Lakini tunaona kwamba baada ya wao kuingia katika kazi, katika kuingia kwa uongozi huu, tumeona kwamba nafasi mingi za kazi zimeweza kupatiwa wazee. Kwa hivyo ningependa kurai kwamba mabunge za kaunti na pia na bunge ya kitaifa iweze kupitisha miswada na sheria ya kwamba tusiweze kuwa na ile kigezo ya kusema kwamba kijana lazima akuwe na ile 10 years experience. Ya kwamba kijana yeyote Mkenya ambaye ameweza kufaulu na kumaliza shule na kumaliza pia labda chuo kikuu aweze kupewa nafasi ile ile ya kazi ambayo anaweza kuifanya. Asante. Je, unafikiria vigezo ya kusema, songea upande huu, vigezo ya kusema 10 years experience inafanya watu wanakuwa wazee ndio wanasalia katika nafasi hizo za kazi? Mimi ninaona kuwa, kwa majina mwanzo naitwa Plumber Lokoloko, mimi natoka Tiwani. Nasema kuwa hiyo ni vigezo tu ile ya kuwekelea kuwa kwa vijana katika hii nchi ndio inafaa kuanza wawekwe mbele. Ndiposa unaona mara mingi hata siku hizi vijana ukirudi upande uchaguzi wanataka wachague vijana, kwa kuwa vijana wanafanya kazi kwa njia inayofaa. Ukiangalia hata wabunge wale wadogo wadogo ambao wako katika parliament wanawakilisha area zao kuliko wale wazee. Mambo ya ku recycle
mambo ya kurecycle wazee wanarudishwa ni kama kufufua move unamrejesha kuwa arudi kuishi. Hiyo ifai. Inafaa vijana wawekwe kipaumbele na wawekwe kwa kiwango ya kwanza kuwa washughulika katika kazi. Kwa kuwa ukiangalia kabisa kwa ukweli, unapata vijana wanafanya kazi kwa njia. Na vijana wako wengi. Hii vijana wanatarajia waende wapi kama wataki wafanye kazi? Okay. Haya, wewe kama mzee, wazee wapatiwe nafasi. Vijana wanalalamika kwamba vijana hawana nafasi za kazi na wako na majukumu. Wazee wapatiwe kazi. Basi kwanza mimi naitwa Ezekiel Kemboi. Kutoka kwanza, kweli vijana wako na shida kubwa kwa upande wa kazi. Lakini kwa upande wa kazi, kuna wale ambao wako na ujuzi ya kazi ambao ni ya usimamizi. Kwa hivyo kwa mambo ya uchaguzi kwa usimamizi, wazee ndio watosha. Alafu kule kuna kazi, wale vijana ambao wako nyuma ya wazee ndio watasaidiwa kazi ili wapate ujuzi ambao watasimamia baadaye. Kwa hivyo napenda kushukuru Uhuru kwa sababu ya kusaidia wazee kwa hiyo kazi. Kwa sababu tunahitaji uchumi endelee sawa sawa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo asante, Mungu awabariki sana. Haya, wa mwisho tafadhali. Kwa majina naitwa Walter Bet. Mimi kwa hiyo neno sikubaliane na serikali kurudisha wazee kwa kazi. Kwa maana kama ni kurudisha wazee kwa kazi, iko maana gani vijana tusome? Tukiona sasa hii Kenya yetu hii wenye wame graduate ni watu wengi sana na wapati nafasi ya kazi. Kwa maana mtu mwenye ametokea kazi badala aende nyumbani abumzike ya kule ile fitu yamesanya, anarudishwa tena anapewa pesa tena. Hiyo sasa naambia Uhuru angalie sisi kwa vijana, kwa maana wakati waliingia kwa uongozi alisema kipao ya mbele nini yawe watakuwa vijana watapewa kazi. Sasa tunaomba watupee kazi vijana. Kama ulivyosikia nini vijana wanasema hawana nafasi za kazi, na pia inakuwa vigumu kwa wao kupata nafasi hizo za kazi kwa vigezo kwamba lazima wakue na ile uzoefu wa kufanya kazi hizo. Lakini nimeweza kuzungumza na mzee mmoja hapa, anasema ni sawa vijana kufanya kazi, lakini pia inafaa wazee kadhaa wakue wakifanya kazi na vijana hawa ili waweze kuwapatia mafunzo ya kuweza kutekeleza wajibu huo ipasavyo na bila kufanya makosa ya hapa na pale, kwa sababu hata msemo wa Kiswahili unasema panapo wazee haparibiki neno. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid Abdalla na wageni wako studioni. Naam, shukrani sana bwana Collins Shitiabai kwa kauli hiyo. Na vijana wanasema wao ndio vijana wa kesho, ndio nguvu kazi, kwa lazima waweze kupewa nafasi. Lakini kuna swala ambalo tunaweza kulizungumza katika masuala ya hizi ajira, kwamba nchi huwa inakuwa na ustawi wa taifa wakati watu wanazungumza kwa sauti moja. Na kuna mijadala wakati mwingine ya kikabila, mijadala tofauti za kidini ambayo inafanya nchi iweze kusambaratika. Kuna mtu kwa nanioji jana akinyambia Rashid, hata uno mjadala wa wakati wa wazee, wakati wa vijana, tusipokuwa makini kama taifa, uende ukaligawanya ile taifa na ukaleta kitu ambacho tutakuja tujute siku za kesho na kesho kutu. Kama ule kwa mgombea wa rais bwana Steve Oko, unakubaliana na kauli yake ula? Kawaida tumia kwa sauti waweza kuleta karibu. Kawaida, wacha niseme kwanza kuhusu kazi kwa vijana alafu ni kujibu. Naam. Vijana wetu sasa hivi ukiwatafuta vile rais aliongea hawapatikani. Vijana wamepotea katika nanasa na vitu vya kutaka. Wamekosa uzalendo na utaifa. Sasa wale wazee waliopo ni wazee ambao wakati hata uchaguzi unapoendelea wanamshikilia hiyo serikali kwa mali na hali. Lakini vijana wetu sasa hivi ni kwamba wanataka. Taniwia radhi kidogo, tuweza kutengeza kipaza sauti alafu tarudi kwako uweze kunipa maoni kwa taniwia radhi kwelo. Lakini mbali na hiyo, kuna kauli ambayo Rais Uhuru Muigai Kenyatta hapo jana aliweza kuzungumza tu kuhusiana na kuheshimiana, kwamba wakati mwingine msione kwamba ati yapendi huyu, tukiheshimiana kama taifa na tujue uwezo na thamani ya mtu mwingine licha kwamba umri wake ni mkubwa au ni mdogo, tutapiga hatua. Hii nafikiri kwa hiyo kauli ambayo inalenga baadhi ya mijadala ambayo inaweza kuletwa mitandao, katika mitandao ya kijamii na katika vikao tofauti tofauti. Wazee kuheshimu vijana. Hii vijana kuheshimu wazee. Wenzetu kuhakikisha ya kwamba tumeheshimu wakina mama wetu. Au ni namna gani? Wakina mama wetu ni wa Kenya kama sisi. Mimi nahimiza kila saa ninyi vijana kama mnataka. Sio kuenda
na kukosea mwanamke heshima. Wewe ndio utongoze pole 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 pole. Ukibahatika sawa. Ukikosa tafuta mwingine. Au inaendaje? Na hiyo ndio njia ya kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Lakini sio kukosea Mkenya mwenzako heshima ati kwa sababu ni mwanamke. She has just as much rights as you. Yes. And we need to be equal in the way we move forward. Yes. Ni namna hiyo bro. Sa taifa na uzalendo. Wao wanajiuliza taifa hili itanisaidia na nini? Wakati wale wazee ambao mpaka sasa wanapewa kazi wanauliza katika taifa langu nitaipatia nini? Na hiyo ndio tatizo. Sasa hivi ni ya kwamba wale wazee ambao wanapewa kazi wanapewa mashirika kama Kenya Railways, wanapewa shirika kama Kenya Airways, kama ile ya kutoa ushuru na kadhalika. Sasa hili ukipatia vijana watashindwa, maana uwezo huo hawana. Hizi ni shirika ambao inasimamia majukumu ya hela nyingi na watu wengi sana. Wao vijana wetu nia yao ya sasa hivi nipate kazi. Sasa ili... unaposema kwamba hatuwezi wapa vijana nafasi hizo kwa sababu yana majukumu ambayo yanashikilia hela nyingi, kwani kwamba wataabike visasa paka wawe wazee ndio nao wajiwapewe nafasi? Na kama watasubiri wakati huo watakuwa wamepata uzoefu wapi wao? Tutafautishe, hizi ni mashirika. Hawajanyanywa kazi ya ofisini ya manager na kadhalika. Hizi ni shirika ambao wale wamepewa kusimamia. Hiyo ndio tofauti. Na kusimamia, na wao vijana pia wana haki pia kusimamia mashirika yale ya kiserikali, maana hata wao wana uwezo, wameweza kusomea. Kwa tajiuliza kama unasema kwamba si hatuwezi, je, si tuweza kufanya kazi wapi? Rais amesema kwamba aliwajaribu baadhi wachache. Tumeona wakiwa bunge, amejaribu katika mashirika wakashindwa. Kazi yao ni ya kwamba wanataka anasa na kuzipora mali. Lakini wale wazee ambao wanapewa hizi kazi ni ya kwamba hata kama walikuwepo miaka za nyuma, tunaona kwamba ni wazee ambao hata zile mali walizopata wamezichunga. Kwa hivyo wanajua kuchunga utaifa na wanajua kuchunga mali ya utaifa. Hiyo ndio tofauti. Lakini sasa ni mashirika ndio wamepewa kazi wale wa mama na wale wazee. Hiyo ndio tofauti. Na wale wamekuwepo na wao wanakubaliana 100% jinsi ambavyo rais anavyofanya na uteuzi wa Kenya katika mashirika tofauti tofauti ama katika bodi tofauti tofauti. Hiyo mimi nakubaliana nao. Maana vijana hivi sasa hivi kwa mfano, ukiwatuma katika ushirika, pesa ikichelewa siku moja unasikia, "Oh, timu yetu imegoma, pesa haijafika, kwa hivyo watacheza mpira." Unaona? Because hawana ile kujitolea kwa ajili ya utaifa. Hiyo ndio tatizo. Wanajiuliza taifa naweza pata nini, hawajiulizi kwamba taifa naweza ipatia nini. Hiyo ndio tatizo. So hizi shirika ni shirika nyeti ambazo zinahitaji wazee pekee. Ni kitovu. Inahitaji mtu ambayo ana uzalendo na anajua kuchunga utaifa. Kwa hivyo mimi hapo sioni tatizo. Kone lekumu. Hoja njitambulize kidogo. Na ninafikiria inaitwa Kone lekumu. Kabla sijaongea, nashukuru kijana ya Kenya ambaye juzi alifanya maajabu akikimbia hiyo masaa yote na kafaulu. Bakosha.